the Lordship, the Bishops, Your Excellency President William Ruto, kama vile umesikia hapa Makueni, mambo ni matatu. Umesikia mambo ya Kwanza City, umesikia mambo ya barabara ya Ukia Emali, ambayo wewe umekuja mpaka Matiliku, na ukasema utafanya ukiwa Deputy President, na umesikia mambo ya Thwake Dam. Your Excellency, katika hizo tatu, kumekuwa delay kidogo. Mimi kama member ya upinzani, nimesukuma mawaziri wako sana na permanent secretaries, na kazi inaendelea, lakini bado inahitaji nguvu kidogo, ndio tupate maji ya Thwake Dam, ambayo italete maji kwa hii mji ya wote. Na iweke irrigation, na ipeleke ile ingine Kwanza City. Nikushukuru sana, najua wewe, Mheshimiwa Raila Odinga na Mheshimiwa Kalonzo Musyoka, mnamuombea Raila Odinga kura sana kule African Union Commission. Sababu pale atahitaji 3/4 ya president wote wa Afrika kumpigia kura. Niko na imani na ninahakika kwamba Mungu ataongoza nyinyi na Mheshimiwa Raila Odinga atapata hiyo kitu. Asanteni sana, karibuni sana huku Makueni County, na kuna Maembe, usitoke hapa bila matu.